sisi kama sisi tulishawahi kufikia hatua ya kufunga soko. Na wao wakatuahidi kwamba watakuja kufanya ukarabati na watakuja kutuwekea mifereji. Lakini kwa hatua ambayo inaelekea sasa hivi itafikia hatua tena tutarudi kule kule katika hatua ya kufunga soko. Ufereji mdogo unaongezeka. Mazingira hadi uko maji yameshajaa hadi nyuma inapindukia huko. Kweli. Chonga. Ngoja. Sasa bana dampo hili bana. Ngoja ngoja. Dampo hili linatokera na mazingira tu ya mtaa huu wala sio mazingira mazuri. Hali mko ngumu, tumechalalamika kwa kurugenzi, tumekwenda kwa huu. Viongozi mbalimbali wamekuja hapa kuja kuliangalia dampo. Sisi tunaliomba ile dampo liondolewe, mkurugenzi aliondoe ile dampo alitufai. Hapa tumekwenda tarodi kwenda kuomba watuchimbie mtaro wa muda, hawataki hivyo nao wanatuambia tunalozima toto tukaandike barua. Sasa vitu kama hivi vya dharura ilikuwa sio lazima sisi tuandike barua, waje kutusaidia sisi hapa. Tunakelwa na ile eneo. Eni hapa ni hatari kubwa sana. Maana sehemu hii hapa pana kisima. Kwa hiyo ni hatari kubwa sana kwa sisi watoto au wakubwa. Na wengine wanakuwa wageni kupita hapa wanaweza kadumbukia na kisima. Na kisima kinacho kikubwa tu. Ni hatari kubwa sana. Hapa kuna kisima.